msikue na waziwazi watu wa Kachibora. Safari yenye tunaenda huko mbele, mashindano ni kati yetu na ile farasi ya zamani ambayo sasa imezeeka imekuwa punda. Masikia namna hiyo? Na ukiona ile mbio naibu wa rais anaenda, hiyo punda aweze akafikia hata kama anasukumwa. Sasa mkiona mtu mwenye chief campaign yake ni atuoli, ataenda malali kweli? The people of Kenya kwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, sio mwaka mwingine, watachakua rais wao, na rais huyo atakuwa kibaraka ambaye anachukumwa na mbwenyenye ama kwamba anaappointiwa kwa boardroom, atakuwa ni William Samoei Ruto.